hapo. Nani mwenye umakini na kasi? Taka kuona, je, mwenye unge. Taka tuone, na kuzaidi. Mandiga, rapa kiga, yungiwa, gobo nite, ila lema. Nani mwenye kasi? Nani mwenye umakini wa kujaza chupa? Namba moja ataonekana hapo. Nani zaidi? Nani zaidi? Lazima mshindi apatikane. Batini bao. Bati kwa bega mapi ya pezu nubo. Oi. Wasambe wale. Safi sana. Safi kabisa. Wambari kabisa. Refari umakini. Refari umakini.